Haya. Ando Ebu. Mure aro. Mure aro rengi. Kura mirori. Kweka eno peu. Kweka rumbo kwa waga. Nari modeni kiuma kwa wainga. Yesu aramboya. Anje kawega. Okwa wainga intiga choka. Ekwa wainga Ekwa wainga Asanti wa Kristo wapendwa wa Embu wenzetu, asanti kwa mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kumwappoint bwana Peter Munya kuwa CS of Cooperative na Agriculture, kwa sababu tangu milele nikiwa kijana mdogo hata wakati wa Jomo Kenyatta sijawahi pata mambo kama haya, wakati wa Nyayo sijawahi pata mambo kama haya ya Maranchai, wakati wa Kibaki sijawahi pata mambo kama haya. Wakati huu wa Uhuru Muigai Kenyatta ameangalia akiwa na watu wake eti ya kwamba mkoloni mwa Afrika ngozi nyeusi kete ndiye ameumiza mwananchi ya kutosha, na wakati umefika bendera ya mkulima isimame eti ya kwamba nitwanoga nitwagatia. Na ninasema asanti tena kwa mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya kumwappoint Munya tena, kwa sababu ya Munya kuangalia mambo ya Maranchai na kahawa na miraa na muhuka ile tumato kuiwa wega nema. Mimi yangu si mengi, eti ya kwamba watu wengi wameumia hasa kwetu Meru. Kina mama wanavaa nguo na mandibuti asubuhi kwenda kuchukua Maranchai. Mkikabu hiyo mnaita kiruru inakuwa kwa mgongo, lakini nyuma yake kuna mkora mwingine nako na tumbo kubwa leo kitindie anachukua kwa mfuko, anachukua kwa mfuko. Na saisi yale marekebisho ambayo yameletwa na bwana Peter Munya wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, ndipo tutasema kwamba sisi tuna support. Wangapi wana support? Weka mkono, weka mkono, weka mkono chini. Wakati nilikuwa nakuja hapa nimeambiwa usimtaje Uhuru hapa bana, mambo ya Uhuru eh. Kwa hivyo nimtaje. Wangapi wanaamini eti ya kwamba rais ni mmoja katika nchi yetu ya Kenya? Weka mkono. Ya kwamba nasema asanti tena. Sisi wakati ndio huu wa kusikizana na kupendana ndio tuwe kitu kimo. Na tunasema wale ambao wanaumisha mwananchi wa kawaida, kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya wenye Maranchai na matajiri, matajiri ni wachache, masikini ndio wengi. Wakati umefika nyinyi wakulima msimame imara, ni kweli? Msimame imara eti ya kwamba tumetoseka vya kutosha na watu wako nyuma yetu. Na tuwasema kwamba tutamuunga Uhuru Muigai Kenyatta mkono kupitia hii mpango ya Maranchai na kahawa. Wangapi nasema hivyo? Waka mkono tuone. Yangu si mengi, imeisha. Ni kusema kwamba niko na imani na nyinyi. Na kuhulia merole hivyo bora wa Uhuru tutia rajia. Wenda kwa hivyo bora mboku wa Uhuru wamba kuinga nyumba mbele. Ukaminga nyumba. Ukitaka kuongea mambo mbaya ya Uhuru unafunga nyumba kwa? Unafunga kwanza tondozo kaigwa ukiare okay, ndo kushio Uhuru. Ile tumetiganya. Na wako na kibanga to kugusiga tena akasha. Karate huo. Na kwa huo andoito ne kunyintalila na kwenda na tokala toki ndoke. Na toki ndoke mwe hakuna tofauti. Hakuna tofauti ya Meru na Mwembu na na Mkikuyu toki ndoke. Na ya kwamba niwaambia viongozi wenzangu, huyu ndiye alinichagua, huyu alikuwa chief agent wangu wakiwa na madamu pale mama county na mheshimiwa Njiru kabla sijaenda East Africa, ndio alinipatia kura. Ya kwamba sisi tusema kwamba wale wanatembea Kenya mzima wakimtuzi Uhuru mwenye kuleta haya mabadiliko ya Maranchai hawana heshima, ni kweli? Sisi tusema kwamba tumpa rais wetu heshima. Tusema kwamba yeye ndio kiongozi wa nchi yetu na rais ni mmoja ambaye ametupatia power ya kushika mic katika jukwaa hii.
Nasema kwamba tuko na imani. Na kimero kiwaga mudhamaki ndaruma wa. Nema katema? Mudhamaki ndaruma wa. Mudhamaki ndaruma wa. Mudhamaki ndaruma wa. Na sisi tukua katika Mount Kenya. Na niombea kama mwanaume. Ya kwamba tuko kwa Ngema, Embu, Meru na Kikuyu. Kiongozi wetu kwa hiyo central ni Uhuru Muigai Kenya. Mundo na andro wake karatibu. Mundo na andro wake tururiri. Angia korosyo na ribo. Tunge katia. Niko tulua tiriri. Hivyo tuna vena. Mimi ni mwanaume ako na bibi. Na watoto. Na kabla sijakufa. Uwe sikuya kusikuwa bibi yangu nikiwa hai. Kwa ni rongo. Ni makatema. Ya kwamba tulipiga kura zetu za watu wawili. Tukapigia president na deputy wake. Ndio waweze kuongoza nchi yetu. Ni kweli. Kila mtu alipata kura yake ya miaka tano. Tukaongeza ingine tano. Tusema kwamba 2022 haijafika. Ndio tuende kwa siasa 2022. Wakati huu ni kusaidia mwananchi ambaye amenyenyesha vya kutosha na kiti ndiye. Mimi yangu si mingi. Nikusema Mwenyezi Mungu awabariki na wainue safari yetu ni ndefu. Tukua na Bwana Peter Munya. Lakini tusema kwamba atupembelezi punda mteremko tukua kiti ndiye. Tukua watu wa Mayanchai. Ni kweli? Tutengi hata kukwereza funda muteremuko ni uwa. Vasya kwa isha li ituwe katia. Karimbo karawiga, moto wa kulima moto umewaka. Eh? Moto wa kulima moto umewaka. Tunasema, ketindi wanainama, wanaangalia. Wakaona moto, wakatoroka. Uyo! Sindio? Moto wa kulima moto, ume. Moto wa majani moto, moto mweshimi wa moto, moto wa uhuru moto, akendindi wanainama, wanainuka, wakaangalia. Wakaona Munya, wakatoroka huyo.